precious idea. Na nidirahoya ati Ngai niaguthie na mbere gututeithia. Wakati mwetu alipokuwa hapa akinena neno la Mungu. Hederia kiwo kia Ngai giguthiaga na mbere. Kuna maneno mazito ambayo ameachilia hapa. Ni kore ciugo cia hinya muno ari haa. Akasema kwamba Mungu ni mtakatifu. Auga ati Ngai ni mutheru. Na hawezi weka vitu vyake katika mahali pachafu. Na Ngai dake igaito siake hado he na giko. Na kapeana mfano mzuri sana. Na heana muhano mwega. Ya kwamba anaweza kupikia chakula kitamu. Ate noa korugere irio njega. Lakini aende pale ije uchukue ile sahani na lambo na izi na kuku. Na korehere ngoko dhani ile rare ndio hali ya jani ngoko negasunwa ni nyau. Akasema hata ukiwa na jaki ya sigani. Augono korobe na ngaragwe hana atia. Hawezi ukakulia hiyo sahani. Tokerera dhani hiyo. Jina la Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Ni twari ya mwadhani Yesu rerogoswa. Na nikasikia moyo wangu unasukumika sana. Na daigwa koro yako egetide kwa muno. Kabla ya kuleta mambo ya Roho Mtakatifu. Itarehete maundu ma Roho Mutheru. Ni vizuri tushughulikie jambo hili. Ni wega kushughulikira undu uyu. Nipokuwa nikitafakari wakati Mungu ananena mambo ya utakatifu. Yetere ya shura na gyaririya kayarario horo botheru hakuangi na haraka dakoragwe na ihenya. Praise the name of Jesus. Wada ni yarogo swa ku anaweza chukua miaka kaino e miaka akigoja mtu akubali kutakashika agiyaterera mtu negetha mtu ucio athere kwa sababu yeye ni mtakatifu toto kaiwe ni motheru na yeye hataki uchafu na kaiwe dede tegeko hata wakati alipanga kutembelea wana wa Israeli onalelea kaiye ndire gucerera cione cia Israeli aliwaambia mujitayarishe leo na kesho amerine mwehareria hiyo mothe na rocio kwa sababu siku ya tatu nitakucha ni toto mothenya wa gatatu ningoka Mungu huchukua muda mrefu sana kainio ya gaihita inene akiweka msingi wa utakatifu akeiga mothingu otheru na ninaomba kwa jina kura Yesu na nikohoya retwa inararia Yesu ya kwamba utakatifu utarudi ati othingu niogocoka na wakati utakatifu umerudi na nilio othingu wacoka hapo ndipo mwanadamu hupokea uwezo hauneho moto amukagira hinya wa kusikia sauti ya Mungu wakusikia sauti ya Mungu wakoigua mugambo wa Ngai jina la Bwana wetu Yesu lisifiwe ni tarehe madhani Yesu rerogoso haleluya haleluya wakati mama alipokuwa akihubiri hapa na etere ya mama ikohujagia akaleta neno kwa njia rahisi sana ale kigo na njira ili kila mtu apokee uwezo wa kujitakaza negeta moto kwa hoti wangu ejaria neno la Mungu likatuambia ya kwamba jukokea Ngai giatoa chombo chochote kioboke kiobio kidogo the kidogo yothe chombo chochote kidogo yothe kijitakaza kigetheria kinaweza kikatumika na Jehova no kihudhurwa na Jehova Bishop Rusu tumekuwa kama kanisa imeprekwa off ya miaka karibu mitatu Bishop kanida ojetekirio koretwa ta mieri tatu koretwa horetio naigo noaji miaka tatu miaka mingapi miaka tatu kanisa lilikuwa ni kama limefungwa kanidoga korwa tohigetwa na kama mimi sahi ningeruhusiwa na askofu na korone no jetekelio ne bishop leo getwogoza obi ya kuogoka agiage tutongorie ihoya ria kuhonoka sababu covid likalia watu todo covid ni ikaliri adu imeangusha watu nego idheti adu watu walibackslide ato magesoka buda kuna wengine wajarudi kanisani ona kore matare masoka kanidhaini na leo nikiruhusiwa na askofu hiyo obi atatuombea na twetekelio ne bishop hiyo ya leo ni agotohoera ili tuweze kuendelea vizuri nigaeta tuote gothie na mbere wega na Mungu ni yule yule na Ngai no uria uria tumeambiwa kuna dhambi ziko na ndevu ni twero kore mehia mederu gothie mehia waigo torema ku pokea anointing ya kutafsiri vizuri haleluya praise the name of Jesus wadhani ya rogo suo tumeambiwa hakuna dhambi ati ni mzee sana iko na mvi twero gotire mehia ma maikarete muno makire na buwe dhambi kama mtu hajatubu mehia moto ataherete ina nguvu mbele za Mungu ni mare hinya mbele ine ya Ngai sababu tunahitaji kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu ni turapatara gothie na hinya wa hoti wa Roho Mutheru tunahitaji Bwana atuongoze tena turapatara Ngai atutongorie rege kwa jina la Yesu leto ine ya Yesu kwa jina la Yesu leto ine ya Yesu tunahitaji wapendwa ni turapatara edwa kutembea na utakatifu gothie no thingu tunahitaji wapendwa turapatara edwa kutembea na usafi gothie no theru kwa sababu Mungu haneni na uchafu toto kaidaragia na giko na hakuna
hatari mpendwa na gutiri ugwati mwendwa kama wakati Mungu amenyamaza tariria kai akirete adui wa kila aina toya mudhepo wothe anaweza akatuangamiza noyo keneto nine na ili niweze kuhubiri vizuri na ndegeza hujia wega situruhusu askofu tu atuombe tuitekelie bishop wetu hoere kwa jina la Yesu letwa ile ya Yesu ndio na ukisikia kupiga magoti tunaweza piga magoti sasa hivi ni tuombea na hivi na utulie maruma kutoka tulie papa agetuhoera unajua ni yeye atajibu kwa niaba ya region ya Nyandarua bendebe yogashokia handu ha region ito ya Nyandarua si ni kweli na eti kwa si ni yeye Mungu anamuuliza kwa sababu ya region ya Nyandarua na wetu we ora yoneka ihadi ni ha region ito ya Nyandarua sababu Mungu amekubali awe na askari gaiko gamano na todo gaini atekereti ya corona idwe kiogano inegeke acha leo tunyenyekee mbele za Bwana lekeo mode twenye hie bere ini yake ngoze kwa hiyo neno ato togoria kiugoine kiu na ukisikia hata kupiga magoti si dhambi na waigwa na utulia marumaku timehia kwa jina la Yesu leto ile ya Yesu amen amen karibu sana baba karibu sana mwadhani gaithe witu thini wale twale ya Yesu bwana katika jina la Yesu tuinage kenone gutushokaniria muthanya ni kiwo mothu kona furaha kwa kutufanya tukutanike tena siku hii ya leo niturinage kenoto ndo uge tareri na tatu Mungu kwa sababu pia ametupatia safari jema. Nikugoshaga itondo mwathani ni atuheta rugendo rwega. Na maendeleo tubariki upande wa Marla. Na mwathani ni athiete na mbere agiturathimaga kuria Marla. Sailami imefika. Kuria gwitoro urami ni kinyete. Ukikia gari utafika Marla. Wakija gari ni ugokinya kuria Marla. Bila kuchelewa. Utegocererwa. Tumetoka huko saa 12. Tumira kuria gwito. Dina sararo sini. Bwana ametuleta salama. Na mwadhani ni atumenyereire wenga. Pia tunapoingia kwa neno. Na tukaingira kiugoini. Nataka kutoa shukrani sana. Kwenda kuruta gatho muno. Kwa sababu ya region hii ya Nyandarua. Ni todo wa region ino yito ya Nyandarua. Atukiongozo wetu. Tugetongorio ni bishop wito. Kwa sababu mwezi wa pili. Todo mweri wa eri. Nilipoteza mamangu mzazi. Mama mibito ni atuehereire. Na niliwaona wengi pamoja na watumishi wa Mungu. Na nidonile aige hamwe na duga tasia gai. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Gai wa matuini ya muradhime muno. Katika jina la Yesu. Letwa inere ya Yesu. Nasikia kunyenyekea sana. Niko igwa kunyiha muno. Kusimama mbele ya watumishi wa Mungu. Koroga mbele ya duga tasia gai. Na pia mbele zenu. Na mbele yanyu. Ninajua si kawaida. Ndiramenya kawaida nimegalimu mkono wa Bwana kuhode kete guoko kwa gai neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yakobo 1 kiugo kia gai kiuga gadhini wa takufu emwe mstari wa 21 mahali wa mirongo ile nemwe neno hili Bwana amekuwa kilishungumzia kwa upana sana kiugo gake gai akoretwa akijereria na wali muno kwa sababu ana haja na wanawake todo kaya hanena pata na siana siake Mungu akona kiu na watu wake gai na nyota ne todo watu wake na Mungu akona kiu na kanisa la na gaya na nyota ni todo wa kanitha wake na hata sasa Mungu anatafuta ushirika na gaya na runo arasaria gwatanero tangu mwanzo Mungu ni Mungu wa ushirika kumokia pereria kaine kai wa gwatanero nilipochagua wana wa Israeli ili athurire ciana cia Israeli ili atembee pamoja na wao nigeza mwathani atwarane hamwe nao alikuwa na uwezo wa kuwapa mabawa na kuwafikisha katika nchi ya ahadi yale no hatu wa kumahe madhagua makinye itokorori wa Kanani lakini Mungu alitafuta ushirika. No kaini asharilie kwa tanero. Ili atembee na wao miaka 40. Nigeza tuonane nao miaka 40. Mungu ni Mungu wa ushirika. Haine kai wako wa tanero. Na ukitaka kujua ya kwamba unapungukiwa na Mungu. Na weta kumanya nio nyi heiro ne gai. Ni wakati unakuta upatikani katika maushirika. Nebele omenya katura koroge sabo geo kioneka kwa tanero. Na katika ushirika wa wenye haki. Na deidi wako wa tanero ya tuwari ya dhiku. Kwa hivyo hata leo kusudi la Mungu kutusanya hapa onagitumikia mothe kaigutucokaniriria ni kwa sababu anatafuta ushirika ni todo kaini aracaria gwatanero naomba leo upatikane kwa jina kura Yesu nendelea hoya yetoinere ya Yesu mothe waonekane Biblia inasema ya kwamba kiugo kia gai kirauga atiriri na uache weke uovu wote uchafu wote kando na weherie giko giothe ukiige kando na ubaya usidio ubaya usidio na uruori okerereirie praise the name of Jesus mwathani arogoswo ili neno la Bwana neguo kiugo kia gai alilopanda ndani yenu kiria hatira thaini wanyu iweze kuokoa roho zenu kihote kuhonokia ngoro cianyu acha nirudie tena kedo kerereke na muweke uchafu wote kando na muige gikomio bekoaya na inyi na ubaya usidio na uruori okerereirie ili neno la Jehova neguo ilo panda dani yetu kiri ya zaidi ya wito kiweze
kuokoa, kihote kuhonokia roho zetu, koro zitu. Sikia Biblia inasema, ugwe tuwe kiote mekeza, mstari wa 21, mahali wa miracle in the presence, in the name of Jesus, Victoria Testorero Mosho, Yakobo ananena hapa, alia haa, akichunguza na kuona nini kinazuia kanisa kuendelea, agetutu uragia kerea kerea toma kanisa wana wabinapere, akajua ya kwamba shetani ameteka roho zetu nyara, akamenya kisaitani ni anjiteta maroho maito, na leo kwa jina kula Yesu Kristo, nomo vere taina inenarea Jesu, tunapoweka msingi kwa sababu ya ujazo na kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu, okay, na mpiki baba ihonio maroho moderu, ili tuweze kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu, legada tote wapie na pere na hatima roho moderu, lazima tukubali roho zetu zikombolewe, yoki ni atuete kere koro sito ikoro, sikia ni kuambie sikeria kwele, shetani ni roho, shetani ni roho, na Mungu ni roho, na kai ni roho, na sisi ni nyumba ya roho, na ituwe na nyumba ya roho, jambo la kwanza kiteka nyara roho yako, nani tamukua teko roho yako, akona uwezo wa kukumaliza, eno hoti wako konika, kwa sababu anajua ya kwamba hoto nio ya tele, Mungu utumia roho kai ya hodera dako, anaponena leri ya raria, shetani alipojua hivo, shetani akatafuta kuteka nyara roho zetu, akenyita korosito miguate roho zetu, Maroho maito. Praise the name of Jesus. Gloria kwa kadiri rogo so. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba kigo kia kai kira ugoho. Analandalanda kama shiba. Atiororo kaga tamorothi. Ili apate chakula rua. Nigea done kitu kia gutabura. Nalipokuwa akisunguka. Naliria thiororo kaga. Ametafuta roho zetu. Asalagia maroho maito. Lakini kwa jina kula Yesu. Dore twine ina nani ya Yesu. Ninaomba kabla mtana hukuisha. Oya rimuta mania yota na dira ya kwamba roho zetu ati koroshito roho zetu kwa maroho maito itaenda kuachiliwa ikonekeralia kwa jina la Yesu toinelea Yesu chafu ambao unaona kanisani iko kelero na kanisaide dhambi unaona kanisani yeye mali anaona kanisaide kwa sababu roho zimetekwa nyara watoto maroho ni manyite kumera kwa kusema nota kuvua kiuga lazima tuweke uchafu wote kando nguo yako nifuko ya kusababisha roho yako kutekwa nyara hapo kama roho wako nyitwa mekwate sasa naambia kanisa hili anaona kanisa tele wekeni uchafu wa kila aina kando heri yake kovio takia bende pale wekeni ubaya usidio kando heri ya yoru wa vyori okerere ilie ili neno la Bwana sikuwa kiwa kiakai ili lo pando wa ndani yenu heri ya kihate niweze kuokoa roho zenu kiote kono kia maroho maji sikia ni kuambie vikeri ya kwele uweza wekewa mikono wawe ikerero wa mwako lakini bado shetani ya kutese no shetani ya kwa inereri uweza wekelea mikono wawe ikerero wa mwako lakini ukosha breakthrough na wage ya breaki zuru uweza wekelea mikono wawe ikerero wa mwako bado ushindo kuamka kuamba yore mwako wanaoka kuhoya kwa sababu wakati loho imetekwa nyara kinaokoa roho zetu kile kionoka vya maroho maito sikuiba sana sikuina mono sikuruka sana sikoroga mono lakini ni kuruhusu neno la Mungu nani kuetekelea kiwa kiakali lilo pando ndani yako kile kiaatiwa ndani yako alikushia mtu mwambie ulipokoka usitelia moto mwanadamu anaona kule neno la Jehova kiwa kia Jehova lilipando ndani yako kiaatiwa ndani yako ili nikusaidie shetani alipojua heria shetani amejire yakomba kiteka nyara roho zetu ajito mekwata maroho maito hata Mungu akiongea ona tayari hatuna uwezo wa kusikia ile nohati wako hiyo lakini leo kupitia neno la Jehova naomba kuongelea kiwa ile kia hiyo pando ndani yetu yake atetwa tunaomba roho zetu ziachiliwe roho ya korosi toya kararia haleluya haleluya praise the name of Jesus ndani ya roho jambo ya kwanza otoma pera lazima tujitenge na uchafu doki
wiga giko giothe kando Mungu hajawahi ongea Ngai ndari aria akikosa kutimiza akara kuhingia Wacha nirudie tena nikajokera rege Mungu hajawahi ongea Ngai ndari aria akikosa kutimiza akara kuhingia Neno limeamenena sasa na kiugo ni aria leo ya kuomba ni neno aliyopanda na kiugo kilea hadete ndio itakomboa roho zetu nikiwe kuhonokia maroho maiki ninaomba kwa hii kongamano Hiyo neno linasababishanga Kugo kugo tomaga Mama anatenga wakati wake Mutumi ya kaya ya kaya ya maita make Anaenda pele za Mungu Anavye pele ya kaya Lakini wakati ya ifanyi kazi Noli liya gitara utamera Hilo neno Kugo keu Kuna Mungu anasema leo ni siku ya uchaguzi Kwe moto ugaga omote ni mwede na wage dura no Kiko vike ugano Sita enda katika kongomano Wakati loo imetekwa nyara Hederia